ajili ya siku ya shuhuda. Watoto wako wamekuinua katika matendo makuu. Walikuwa dhaifu, wakakuita, ukashuka, ukawasaidia, ukajitukuza kwenye maisha yao. Na leo vinywa vyao vimeinua sifa na utukufu kwako. Vinywa vyao vikisema bila wewe Mungu yasingetokea haya yaliyotokea kwenye maisha yao. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako waliko ambao wanaishi Amerika, Sweden, Denmark, Marika, Germany, Burundi, DRC, Congo, Uganda, Kenya, na kokote ambako Baba ni watoto wako wanakucha na kukutukuza wewe. Ninakusihi uwepo wako na nguvu zako ziwafunike. Wewe uliye kiongozi mkuu, kawaongoze katika hatua mbalimbali za maisha yao. Usiwaache peke yao Baba wao na familia zao. Usiwaache peke yao wao na mataifa yao. Bali amani yako ipitayo fahamu zetu ikatufunike watumishi wako. Roho Mtakatifu usinyamaze kusema nasi. Endelea kusema nasi Bwana kwa kutukemea na kutuonya. Ukaseme nasi Bwana kwa kutufundisha na kutuelekeza, ili tuyatende yaliyo mema yapasayo watoto wako kuyatimiza katika uso wa dunia hii. Maana ni ahadi yako na unajivunia sisi kuwepo duniani. Maana unasema watakatifu walioko duniani ndio nao wana walio bora. Naam, tupo Baba, tunakuja kutukuza wewe. Na kuhimidi Bwana kwa ajili ya kiongozi wetu. Baba aliyoko Sweden, mpe hekima, mpe maarifa, mpe kibali na neema ya kuongoza kusanyiko hili Baba lenye mataifa mengi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, neema yako ipitayo fahamu za wanadamu wote zikamfunike mtumishi wako. Naye Baba ukampe maneno ya kusema nasi. Na katika jina la Yesu Kristo ninaibariki siku ya leo. Ninaibariki wiki hii tutakayoanza jioni ya leo. Roho Mtakatifu na malaika mkawe tayari kutembea na kanisa lako. Ukatembee na kila mmoja mfalme wa amani. Na mipango na mikakati ambayo watumishi wako wamejiwekea. Yesu siwapungukie kila mmoja. Na tazama walio wagonjwa wasiojiweza. Yesu kanyoshe mkono wako kawaguse. Maana neno lako linasema mkono wako sio mfupi usiweze kuponya, usiweze kutenda matendo makuu. Jidhihirishe sasa kwa watumishi wako ambao afya zao nam zina matatizo. Kaondoe hayo matatizo, kaweke uponyaji. Na kwa sababu neno lako linasema jina lako ni Yehova Rofeka, yani Mungu mganga wa wanadamu, kajitukuze kwa wanadamu hawa Bwana. Wako wanaumwa kansa, Yesu wa Nazareti unasema umekirimiwa jina kupita jina, kupita majina yote. Kansa ni nini mbele yako Bwana? Ikayeyuke kwa jina la Yesu. Wako wanaosumbuliwa na kisukari, wako wanaosumbuliwa na BP, wako wanasumbuliwa na HIV. Yesu wa Nazareti, jina lako ni kumno kuliko HIV, kuliko kansa, kuliko sukari, kuliko BP. Kajitukuze kwao kwa jina la Yesu. Ukanyang'anye majina haya mabaya, ukawape jina la yako takatifu, ya kwamba wewe ni Yehova ile, wewe ni Yehova Yahu. Ukashushe uponyaji na afya kwao, na ukajitukuze Bwana. Na kwa vinywa vyao tukasikia shuhuda ya kwamba hakika umewaponya, hakika umeondoa magonjwa mabaya juu yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema juu ya neema ikawafunike watumishi wako, na neema juu ya neema ikawaongoze watumishi wako. Nikiomba na kuamini ya kwamba Baba umesikia na umeenda kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Nikiomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.